أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Anasema, naendelea kueleza daraja, cheo na sifa za Qurani tukufu tangu wiki chache zilizopita, akieleza ufafanuzi wa jambo hili ya kwamba kwa mujibu wa Qurani tukufu dini ina daraja gani na ina mamlaka gani juu ya maumbile ya binadamu na inayotakiwa kuwepo. Hatmasihi Maud al-Islam anasema ya kwamba swali hili ya kuwa dini ina mamlaka gani juu ya maumbile ya binadamu, Injili haikutoa jibu lake lolote, kwani Injili imekuwa mbali na njia za hikima, lakini Kurani tukufu kwa maelezo mapana na marefu inatatua swala hili mara kwa mara ya kwamba hii si kazi ya dini ya kwamba ibadilishe maumbile ya asili ya binadamu na mbwa mwitu imwonyeshe katika sura ya mbuzi, yani ikimfanya mwenye nguvu kuwa dhaifu na kisha imwonyeshe, bali shabaha hasa ya dini ni ya kwamba nguvu na vipaji vinavyopatikana kwa binadamu ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia, dini imwongoze ili kuvitumia juu ya mahala pake. Dini haina mamlaka na hiari ya kubadilisha nguvu fulani ya asili, isipokuwa ina mamlaka na hiari ya kuwa imwongoze mwanadamu ili kuitumia juu ya mahala pake, na isisisitize juu ya nguvu moja tu, maslan huruma au msamaha, bali kwa ajili ya kuzitumia nguvu zote imfanyie wasia, imnasihi. Isiseme kwamba ufanye rehma na utoe msamaha tu, bali sawa na haja, kitu kinachohitajika katika muda ule, imnasihi mwanadamu ili kuitumia. Shabaha hasa ni marekebisho na kuleta afuweni, na ili shabaha hiyo iweze kutimia, dini ifanye juhudi yake. Anasema ya kwamba dini isisisitize juu ya rehma na msamaha tu, bali imsihi mwanadamu ili kuzitumia nguvu zote, kwani katika nguvu za binadamu hakuna nguvu mbaya, bali kuongeza au kupunguza, yani kufanya ifrat au tafrit, na kutokutumia vizuri ni kitu kibaya. Na mtu anayelalamikiwa halalamikiwi kwa sababu ya nguvu za asili, bali kwa sababu ya kuzitumia vibaya analalamikiwa. Kuna mfano wake mdogo kama hivi kwamba kuna mtu mwenye nguvu sana, kama kwa ajili ya kuonyesha nguvu yake aendelee kufanya zulma tu, au ni mwenye mamlaka na aendelee kufanya zulma, asiwe na huruma kwa wengine na asitumie nguvu zake kwa wakati wake, bali shabaha yake iwe ni kuthibitisha ubora wake na haiba yake. Mtu wa namna hiyo ataitwa mbaya. Vipaji vyake si vibaya, lakini utumiaji wake ndiyo mbaya na matendo yake ni mabaya. Akieleza jambo hili ya kwamba
shabaha ya ujio wa hatmasihi maud alahsatu wassalam ni kuthibitisha ukweli wa kurani tukufu na kuusimamisha. Hatmasihi maud alah salam anasema jambo hili kwa hakika ni kweli ya kwamba watu walio waislamu hawaelewi kabisa kurani tukufu, lakini sasa mwenyezi mungu amenuia ili kudhihirisha maana sahihi za qurani. ndiyo maana mwenyezi mungu amenituma nami kwa ufunuo na wahyi wake naielewa kurani tukufu. kurani tukufu ina mafundisho ambayo shutuma yoyote haiwezi kuja juu yake, na yamejaa na mambo yenye akili mpaka mwana falsafa pia hawezi kupata nafasi ya kuyapinga. kisha akieleza utukufu wa qurani tukufu ana isihi jumuiya mufanye tafakur juu ya qurani tukufu, humo kila kitu kinapatikana. kuna maelezo ya mema na mabaya na ni habari za siku za usoni na kadhalik. muelewe vizuri ya kuwa qurani inaeleza dini isiyoweza kupingika, kwani hiyo inatoa baraka na matunda yake. katika injili dini haikuelezwa kwa ukamilifu wake. mafundisho yake kama yanaendana na zama zile labda yataendana, lakini hayaendani na kila hali ya zama. katika zama ambamo hat isa alikuja mafundisho yake yalikuwa sawa na wakati ule tu, lakini huu ni ufahari wa kurani tukufu pekee ya kwamba mwenyezi mungu ameeleza humo tiba ya kila ugonjwa na ameelea viungo vyote na ubaya aliudhihirisha. pia ametuambia njia ya kuondoa. ndiyo maana muendelee kusoma qurani tukufu na muendelee kufanya dua na mufanye juhudi ili maisha yenu yaendane na mafundisho ya qurani tukufu. akituelekeza juu ya kufanya tafakur katika qurani tukufu anasema zaidi ya kwamba ni bora kujiepusha na desturi na bidaa, la sivyo polepole yanaanza kutokea mabadiliko katika sheria. njia iliyo bora ni hii ya kwamba muda anaotaka kutumia katika kusoma wazifa fulani, muda hizi au muda huo huo autumie katika kusoma qurani. watu wanatamani kwamba waambiwe jambo fulani dogo au wazifa ili watumie muda wao katika kusoma. hapana, bali mutumie muda huo katika kutafakari juu ya qurani tukufu. baadhi ya watu wanaendelea kutumia muda wao katika kusoma wazifa mbalimbali tu, yani maneno mbalimbali, na wengine wanakuwa hawajui maana ya yale wasomayo, ilhali wanafahamu kwamba hii ndiyo njia pekee ya kuboresha hali yao ya kiroho. hata masihi maud anasema kwamba badala yake muda huo muutumie katika kutafakari juu ya kurani tukufu, na hiyo ndiyo njia bora zaidi, na kwa njia hiyo mnaweza kupata maendeleo ya kiroho. kwa waislamu wasiokuwa wanajumuia bidhaa nyingi zimepatikana kwa njia hiyo, lakini wapo wanajumuia pia ambao wamekuja chini ya athari yake, hivyo yatupasa kuepukana nayo na tunatakiwa kusoma zaidi tafsiri na maelezo ya qurani tukufu. wiki ijayo kuanzia alhamisi inshallah au kutoka jumatano katika maeneo mengine ramazan inaanza. hivyo katika ramazan hii tunatakiwa kufanya juhudi makhsus ili kusoma na kufundisha wengine qurani tukufu. hat masihi maud alah salam anasema moyo ukiwa mgumu, njia ya kuulainisha ndiyo hii ya kwamba mtu asome qurani tukufu mara kwa mara. pale ambapo kunakuwa na dawa huko, moyo wa mumini pia unatamani kwamba rehema hiyo yeye apate. mfano wa qurani tukufu ni kama bustani ambapo kutoka sehemu moja mtu anachanua maua ya aina moja, kisha akienda mbele anachanua ua la aina nyingine, basi anatakiwa kunufaika nayo sawa na hali yake. alisema kwamba kwayo mtu anapata maendeleo ya kiroho. mtu anapofuata amri zote za mwenyezi mungu, amri alizotoa allah za kufanya mtu azifanye, na yale ambayo allah amekataza ajitahidi kuepukana nayo, aangalie. na haya ndiyo maua ambayo mtu anayachanua kutoka bustani.
yeye alisema kwamba baadhi ya watu wamezidi kiasi kwamba katika dhana ya elimu yao wanasema kuhusu baadhi ya sura za kurani tukufu, na ametoa mfano wa sura ya Yasin. Kuhusu sura hiyo wanasema kwamba musome kwa njia fulani ndipo mtapata baraka, la sivyo hamtapata baraka. Mambo hayo ni kama kudai kuwa Mungu. Basi sisi tunatakiwa kujiepusha na mambo ya namna hiyo, akieleza ya kwamba kuepukana na Qurani tukufu. Alisema kwamba kuepukana na Qurani tukufu kuna aina mbili. Moja ni iraze suri, pili ni iraze manwi. Na maana yake ni nini? Iraz maana yake ni kwamba mtu aepukane na usomaji wake, na pili aepukane na kufanya tafakur juu yake. Ameeleza ufafanuzi wake ya kwamba kuna aina mbili za kuepukana na Qurani tukufu, moja ni suri na moja ni manwi. Suri yani mtu asisome Qurani tukufu, kama vile watu wengi wanaitwa Waislamu lakini wameghafilika kabisa na matini ya Qurani tukufu. Na pili ni manwi, yani kuepukana kimaana, ambapo mtu kusoma anasoma Qurani tukufu lakini anakuwa hana imani juu ya baraka na nuru na rehema yake. Basi katika sura hizi mbili mtu anatakiwa kujiepusha nazo. Alisema kwamba kuna kauli ya Imam Jafar, Mungu anajua ni sahihi kiasi gani, ya kwamba mimi nasoma Qurani tukufu mpaka naanza kupokea wahi, lakini jambo hili lina mantiki. Alisema Mungu anajua zaidi kwamba ni sahihi au la, lakini jambo hili lina mantiki. Yani Imam Jafar amesema au hakusema hatujui, lakini jambo lenyewe lina mantiki, kwani kitu cha jinsia moja kinavutia kitu kingine. Sasa katika zama hizi watu wametengeneza mambo mengi, mashia na masuni, kila moja wao amefanya kivyake. Huzur anaeleza kisa kimoja, anasema safari moja mshia mmoja alimwambia baba yangu ya kwamba mimi nakuambia maneno machache tu, sentensi moja, wewe usome tu, hapo hutakuwa na haja ya kufanya wuzu. Sentensi hiyo inatosha kwa ajili yako na ndiyo wuzu na kila kitu. Alisema kwamba hiyo ndiyo sababu ya kupatikana kwa bidaa katika Islam, ya kwamba kauli ya mtu fulani ilipewa umuhimu mkubwa ambao ilikuwa ni haki ya kalamu ya Mwenyezi Mungu tu. Ndiyo maana masahaba watukufu walikuwa wanaona kuwa hadisi zina daraja ya chini kuliko Qurani tukufu. Anaeleza kisa kimoja akisema kwamba safari moja Umar alipotaka kutoa hukumu fulani, mama moja mzee akainuka na akasema kwamba katika hadisi imeandikwa hivi, yani hiyo imenasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huzur amesema kumbukeni ya kwamba hadisi japokuwa zilikusanywa baadaye, lakini saa nyingine baadhi ya maswahaba walikuwa wakiziandika. Hapo Hazrat Umar akasema ya kwamba mimi kwa ajili ya mama mmoja mzee siwezi kuacha kitabu cha Allah. Hiyo ni riwaya ya mama mmoja huyu anasema, lakini kauli ya Mungu ni tofauti na kauli ya Allah inayosema ndiyo uhakika. Basi huu ndio uhakika ambao yatupasa kufuata, na tusipofanya hivyo basi bidhaa zitaendelea kusambaa, na ndiyo sababu bidhaa zinaendelea kusambaa kwa Waislamu, na hivyo zinaendelea kuwapeleka watu mbali na mafundisho halisi ya Qurani tukufu. Kwa Waislamu wengi mambo hayo yanaonekana wazi, kama nilivyotoa mfano hivi punde. Hata Masihi Maud alisema kwamba kuhusu Sheikh Mshia aliyemwambia baba yake ya kwamba kuna sentensi moja tu uisome na kisha Mungu apishe mbali, huna haja ya kufanya wuzu na kadhalik. Wingi wa Waislamu wa kawaida ni wajahili, kama wanavyosema mashekh wa kijina. Watu hawa wanawafuata tu na bidaa zinaendelea kusambaa, lakini hata hivyo watu hawa wanaleta shutma juu yetu kwamba sisi Mungu apishe mbali tunabadilisha maneno ya Qur'an tukufu. Akieleza jambo hili ya kuwa maendeleo ya Waislam yameunganishwa na Qur'an tukufu, anasema ya kwamba
maadamu waislamu wasipofuata kikamilifu kurani tukufu wao hawawezi kupata maendeleo ya aina yoyote. Jinsi wanavyokwenda mbali na kurani tukufu, vivyo hivyo wanakwenda mbali na njia na daraja za maendeleo. Kuifuata kurani tukufu ndiyo njia pekee ya maendeleo na mwongozo. Mwenyezi Mungu hakukataza kuhusu biashara, kilimo na njia za uchumi zilizo halali, lakini ndiyo mtu asiifanye kuwa kila kitu kwake, bali aiweke kama mtumishi wa dini. Hata shabaha ya zaka pia ni kwamba hiyo mali hiyo iwe mtumishi wa dini, yani itumike kwa ajili ya dini. Basi kwa muumini shabaha ya maisha yake haitakiwi kuwa kuchuma dunia tu, bali shabaha ya uumbaji wa binadamu ambao Allah ameieleza ya kuwa aishi akiwa mtumishi mkweli wa Allah, muumini mkweli wa Allah na kufuata amri za Allah. Yatupasa kutafuta shabaha hiyo. Zaka na amri ya kutoa katika njia ya Allah imetolewa, kwani mali ile isiwe kwa ajili ya kutimiza matamanio ya binafsi, bali itumike kwa ajili ya maendeleo ya dini na itumike kwa ajili ya haki za Allah na haki za binadamu. Hat Masihi Maud alayhi salam anasema kwamba Qurani tukufu ni mfuko wa hazina na lulu na watu wameghafilika nayo. Alisema ya kwamba ni masikitiko makubwa ya kuwa watu hawaelekei upande wa Qurani tukufu kwa shauku na kwa jaziba, kama vile mtu wa dunia anavyofikiri kuhusu dunia yake au mshairi anavyotafakari juu ya shairi yake. Watu hawatafakari juu ya Qurani tukufu. Anasema ya kwamba katika Batala kulikuwa na mshairi mmoja, yeye alitunga ubeti mmoja katika lugha ya Kiajemi ya kwamba sabah sharminda मैं करदत baruwe gul niga kardan, yani upepo kwa kuona uso wa waridi unahisi majuto. Lakini katika kutafuta ubeti wa pili aliendelea kutangatanga kwa miezi 6 mfululizo na akaendelea kutafuta na kutafakari. Mwishowe siku moja alienda katika duka la muuza nguo ili kununua nguo. Mwanaduka akamtolea vitambaa vingi, lakini yeye hakupenda chochote hapo. Bila kununua chochote, alipoinuka mwanaduka akakasirika juu yake. Mwenye duka akakasirika juu yake na akasema kwamba wewe umepoteza muda wangu na umenisumbua bure. Hapo mshairi huyo akapata ubeti wa pili na akatimiza shairi kama hivi: sabah sharminda मैं करदत beruwe gul niga kardan kirakhte gunche ra wa kard wa natwanist teh kardan, yani upepo kwa kuona uso wa waridi unahisi majuto, kwani waridi imetoa harufu yake, lakini hiyo haikuweza kuikusanya. Ye anasema kwamba juhudi ambayo mtu huyo alifanya kwa ajili ya kutafuta ubeti mmoja, juhudi hiyo watu hawaifanyi ili kuelewa aya ya Qurani tukufu. Alisema kwamba Qurani tukufu ni mfuko wa lulu na watu wameghafilika nayo. Kisha alisema jinsi zinavyopatikana hekima na maarifa katika Qurani tukufu hazipatikani katika Taurati na Injili. Kisha Qurani tukufu haielezi mambo yote katika sura ya madai tu kama vile Taurati na Injili inavyodai, bali Qurani tukufu ina rangi ya kiistidlali, yani ina rangi ya hoja, na haielezi jambo lolote bila dalili iliyo imara. Fasaha na balagha ya Qurani tukufu ina mvuto ndani yake, na kama vile katika mafundisho yake kuna mantiki na kivutio, vivyo hivyo hoja zake pia zina athari. Basi hakuna kitabu kinachoweza kushindana na Qurani tukufu. Na alisema kwamba kama vile Qurani tukufu ni bora kuliko vitabu vyote, vivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yake ni bora kuliko manabii wote. Na mkisoma Qurani tukufu na kuona jambo fulani, basi hoja yake pia mutafute kule kule.
kisha akieleza sifa hii ya kurani tukufu ya kwamba hakuna uchawi unaoweza kusimama mbele ya kurani tukufu anasema kumbukeni ya kuwa sisi tunaweka mbele yenu kurani tukufu ambayo uchawi unaikimbia na batili au uchawi hauwezi kusimama mbele yake. Wapinzani wetu wana nini mkononi mwao ambayo wanatembea nayo? Kwa yakini kumbukeni ya kwamba kurani tukufu ni silaha azim ambayo batili haiwezi kuthubutu mbele yake. ndiyo sababu ya kwamba mwenye batili hasimami mbele yetu na mbele ya jamaati yetu na anakataa kuongea nasi. hiyo ni silaha ya mbinguni ambayo haiwezi kupinda. basi jambo hili linatuelekeza ya kwamba sisi tujikite zaidi katika kutafakari juu ya kurani tukufu ili tuboreshe hali yetu ya kiroho na kielimu na pia tuweze kutoa majibu ya shutma za wapinzani wetu. akieleza jambo hili ya kwamba kwa kuifuata kurani tukufu mtu anapata mungu kama mtu aifuate kurani tukufu kikamilifu. alisema kwamba sisi tuna mtume mmoja tu na ni kurani tukufu mmoja tu iliyoshuka juu ya mtume huyo ambaye tukimfuata tunaweza kumpata mungu. siku hizi njia zilizotengenezwa na mafakiri na safia yani mantar za watu wenye viti au wazifa ambayo kwa ajili ya kumpatia mtu fulani mazara inasomwa kwa siku 40 mfululizo. alisema kwamba mantar hizi zote na maombi hayo na durud na wazifa hizi zote ni njia ya kumpotosha mtu kutoka njia iliyonyoka. hivyo nyini mujiepushe nazo. watu hawa walijaribu kuvunja muhuri wa mtume saa salam kuwa khatama nabijin kana kwamba wametengeneza sheria yao. nyini mkumbuke ya kwamba kuti amri ya kurani tukufu na mtume saa salam na swala na saumu na kadhalik njia hizi zote bila kuzifuata hizi hakuna ufunguo wa kufungua milango ya baraka na fadhila za allah. amepotea ambaye akiacha njia hizi anatengeneza njia mpya na atakufa kwa masikitiko ambaye hati amri za allah na mtume wake bali kwa kutumia njia zingine anamtafuta. kuna sifa ya kurani tukufu aliyoieleza yeye ni ya kwamba kurani tukufu imefarazisha kumwamini mtume wa kila kaumu. hivyo anasema ya kwamba kurani ni kitabu chenye heshima ambacho kiliweka msingi wa suluhu katika kaumu na kikakubali nabii wa kila kaumu. na katika dunia nzima kurani tukufu ndiyo inayo ufahari huo ambayo kuhusu dunia imetupa mafundisho ya kwamba la nufariku baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. yani nyini eni waislamu museme kwamba sisi tunaamini manabii wote wa dunia na hatutofautishi baina yao kwamba baadhi tuwaamini na baadhi tuwakatae. yeye alitoa changamoto ya kwamba kama kuna kitabu kingine chenye kuleta suluhu basi tajeni jina lake. katika sifa za kurani tukufu kuna sifa nyingine ya kwamba utaratibu wa kizwahiri umezingatiwa humo. kuhusu hiyo anasema kurani tukufu inazingatia sana utaratibu wa kizwahiri. sehemu kubwa ya fasaha ya kurani tukufu inahusika nayo. sababu yake ndiyo hii ya kwamba kuzingatia utaratibu ni sehemu ya balagha bali hiyo ndiyo balagha ya daraja ya juu ni sehemu ya balagha bali hiyo ndiyo balagha ya daraja ya juu ambayo ina hikima ndani yake. mtu asiye na utaratibu katika maongezi yake hatuwezi kusema kwamba huyu ni mwenye fasaha na balagha. na mwenye balagha ni yule ambaye mada anayoieleza inaendana na wakati na inakuwa na hadhi kamili na iwe fasaha, yaani maneno mazuri yatumike ambayo yaweze kueleza maana nzuri na pia maneno yawe na utaratibu. basi alisema kwamba mtu kama huyu hatuwezi kumwita kama baligh au fasi bali mtu asipoona utaratibu wowote wa aina hiyo ye anakuwa majnuni na mwenda wazimu
kwani mtu ambaye maneno yake hayana utaratibu hisi zake pia hazina nizamu kama hana utaratibu hakuna utaratibu katika maneno yake ina maana yeye ni majnuni ni mwenda wazimu kisha kivipi inaweza kutokea ya kwamba kalamu tukufu ya allah ambayo ikidai kuwa na fasaha na balagha inaita kwa ajili ya aina zote za ukweli kalamu hiyo iwe chini ya daraja ya fasaha mpaka utaratibu wowote usipatikane ndani yake basi kurani tukufu ni kalamu ya allah na imejaa na fasaha na balagha hivyo haiwezekani kukosa utaratibu kama vile baadhi ya watu wanavyoleta shutuma juu yake akieleza miujiza miwili ya kurani tukufu anasema ya kwamba min ghairi ya kurani tukufu hakuna njia yoyote ya kupata nuru za mbinguni na mwenyezi mungu kwa shabaha hii ya kuwa tofauti ibaki tofauti ya kudumu baina ya haki na batili na katika zama yote uongo usiweze kushindana na ukweli ameujalia umati wa muhammad miujiza hii miwili hadi kiama yani muujiza wa kalamu ya qurani tukufu na muujiza wa athari yake muujiza wa athari ya kalamu yani moja ni muujiza wa kitabu chenyewe na pili ni muujiza wa athari ya kalamu hiyo ni miujiza miwili ambayo dini zimeendelea kushindwa kupambana nayo tangu awali na kama ungekuwepo muujiza wa kalamu pekee na usingekuwepo muujiza wa athari yake hapo umati wa muhammad saa salam usingeweza kupata nuru ya imani kwani utakaso na heshima pekee haiwezi kufikia daraja ya muujiza mafundisho ya qurani yanaleta athari kama mtu ayafuate kwa kweli kisha kwa kuifuata qurani tukufu mtu anapata wokovu katika dunia hiyo hiyo anasema ya kwamba qurani tukufu ambayo ni njia hasa ya kumtii mtume salallahu alaihi wasallam ni kitabu ambacho kwa kukifuata katika dunia hii zinapatikana alama za wokovu kwa binadamu kwani ndicho kitabu ambacho kwa kutumia njia zote mbili za zwahiri na batini kinafikisha nafsi yenye kasoro kwenye daraja kamili na kinamwokoa kutoka mashaka ya aina aina nafsi ambazo zina mapungufu kurani tukufu ina yaondoa mapungufu yao na kisha baada ya kuondoa mapungufu yao inawapeleka kwenye daraja za juu alisema kwamba kwa njia ya zwahiri maelezo yake yana haki na yamejaa maarifa yani maelezo yake yana haki na maarifa na yana mantiki na mashaka ambayo yanapatikana katika dunia ambayo yanamzuia mtu ili kumfikia kwa allah ambayo watu wakijiingiza ndani ya mashaka wanaendelea kugawanika katika makundi na mawazo ya aina aina yanaendelea kuingia mioyoni mwa watu waliopotea hayo yote yanakataliwa na maelezo ya kurani tukufu kuna hoja zilizo wazi na kurani tukufu inaeleza haki mpaka inaondoa mashaka yote sharti ni kwamba mtu aelewe na ili mtu aweze kuelewa wapo wenye kumwelewesha hivyo mtu ana haja ya kunufaika na maelezo yao na maongezi yao alisema kwamba mwanga na mafundisho ya kweli unaohitajika katika zama hizi ili kuondoa giza alisema kwamba huo wote unangaa humo mithili jua katika zama za kisasa magiza yanayoendelea kusambaa umbali wa dini ukosefu wa haya mambo ya upuuzi au umbali wa allah magiza yote kwa ajili ya kuyaondoa na kwa ajili ya kujipatia mwanga muelekee upande wa kwa tukufu kila kitu kinapatikana humo alisema kwamba huo unangaa kama jua unanawiri misili ya jua na
imo tiba ya maradhi yote ya nafsi na imejaa humo maelezo ya mambo yote ya maarifa na hakuna nukta yoyote ambayo inaweza kugundulika katika siku za usoni na imebaki nje yake. Na kwa njia ya kibatini ya kwamba utii wake kamili unatakasa moyo wake. Hili ni sharti kwamba utii uliokamilika afanye utii na utii huo uwe umekamilika. Utii huo unasafisha moyo, unatakasa moyo mpaka mtu akitakasika kutoka uchafu wote wa ndani anajenga uhusiano madhubuti na mwenyezi mungu na nuru za kukubaliwa zinaanza kushuka juu yake na neema na fadhila za allah zinamzunguka kiasi kwamba yeye wakati wa matatizo anapofanya dua mwenyezi mungu kwa rehma na kwa upole na kwa huruma sana mwenyezi mungu anatoa majibu ya dua yake. Na saa nyingine kinachotokea ni ya kwamba kama yeye kwa mara 1000 katika muda wa shida na matatizo na ghamu amwombe allah, basi kwa mara 1000 kutoka kwa mola wake karim anapata majibu ya maombi yake katika kalamu iliyojaa ladha na wahi wa mwenyezi mungu unashuka juu yake misili ya mvua na anaukuta moyo wake umejaa na mapenzi ya mungu kama vile kio safi kinakuwa kimejaa na manukatu latif na anajaaliwa ladha tukufu ya shauku na upendo ambayo ikivunja minyororo ya nafsi yake na kumtoa nje kutoka upepo mchafu na moshi inamwezesha kupata upepo baridi wa mungu wake mpendwa na inamjaalia maisha yenye uhai. Kisha alisema kwamba kurani tukufu ni kalamu iliyo na yakini. Anasema kwamba kurani tukufu ambayo ni kitabu cha mungu, zaidi yake hatuna kalamu nyingine mkononi mwetu. Hiyo ni kalamu ya allah ambayo haina mashaka wala zana mbaya. Kisha akieleza jambo hili ya kwamba kurani tukufu imekuja kuunganisha kaumu zote za dunia, anasema ya kwamba mwenyezi mungu kwanza aliutumia kila umati mfumo tofauti wa maisha na kisha alitaka kwamba kama vile mwenyezi mungu ni moja wao pia wawe mmoja. Kisha kwa ajili ya kukusanya zote akatuma kurani tukufu na akatoa taarifa kwamba zama inakaribia kuwadia ambapo mungu atazifanya kaumu zote kuwa kaumu moja na atazifanya nchi zote kuwa nchi moja na atazifanya lugha zote kuwa lugha moja. Watu wanasema kwa nini dini tofauti zilikuja kwani wakati ule akili na hisia za kuelewa zilikuwa na mipaka. Katika zama za awali alituma madhabii tofauti, kisha zama ikaja ambapo wote waliweza kukusanyika. Hapo akatuma kurani tukufu katika sura ya sheria kamili na akasema kwamba atazifanya nchi zote kuwa nchi moja na atazifanya lugha zote kuwa lugha moja. Katika zama hizi watu wanatumia istilahi ya global village, yani dunia imekuwa kama kijiji, imepata hadhi ya mji. Kwa vyote vile kurani tukufu ndiyo kalamu ambayo japokuwa katika dunia wanapatikana watu wanaongea lugha tofauti tofauti, lakini kurani tukufu inasomwa katika lugha ya kiarabu na katika dunia waislamu popote pale walipo wanasoma katika lugha ya kiarabu na pia wanasoma katika sala 5. Akieleza jambo hili ya kwamba kuna hisani ya kurani tukufu juu ya vitabu vilivyotangulia na manabii waliotangulia, anasema ya kwamba kurani tukufu imefanya hisani juu ya vitabu vilivyotangulia na juu ya manabii waliotangulia, kwani mafundisho yao yaliyokuwa na rangi ya visa imeyapa rangi ya kielimu. Mimi nasema kweli kweli kwamba mtu hawezi kupata wokovu kwa kupitia visa vile na masimulizi yale mpaka asome kurani tukufu, kwani hii ni shani ya kurani tukufu ya kwamba wa innahu la qaulu fasl wa ma huwa bilhazl. kurani tukufu ni muheman, nur na shifa na rehma. Watu ambao wanasoma kurani tukufu na wanaelewa kwamba ni kisa tu, wao hawakusoma kurani tukufu bali wamevunja heshima yake.
wapinzani wetu kwa nini wamezidi katika upinzani wetu? Kwani sisi kama alivyosema mwenyezi mungu kwamba kurani tukufu ni nuru na hikima na maarifa, tunataka kuwaonyesha katika sura hiyo, na wao wanajaribu kwamba wasiipe kurani tukufu umuhimu zaidi kuliko kisa tu. Sisi hatuwezi kuvumilia hayo. Mwenyezi mungu ameniambia wazi kwamba kurani tukufu ni kitabu kilicho hai na kinacho nawiri. Hivyo kwa nini mimi nijali upinzani wao? Akieleza azma ya kurani tukufu alisema kwamba katika hoja kubwa kubwa za azma ya kurani tukufu, moja ni kwamba humo kuna elimu zenye shani ambazo ni bure kutafuta katika taurati na injili, haziwezi kupatikana humo, na mtu sawa na uelewa wake anaweza kupokea sehemu zake kutoka elimu za kurani tukufu. Hivyo kila mmoja anapaswa kufanya juhudi ili kutafakari juu yake, ili aweze kuelewa na kufahamu kuhusu uzuri wa kurani tukufu. Kisha akieleza kuhusu awamir na nawahi za kurani tukufu anasema kwamba katika kurani tukufu tangu mwanzo hadi mwisho yanapatikana maelezo ya awamir na nawahi na amri za allah, na yameelezwa matawi mamia ya amri za aina aina. Alisema ya kwamba wakati wa kusoma kurani tukufu yatupasa kutafuta na tunapaswa kushika katika maisha yetu, ndipo tunaweza kunufaika na kalamu ya mwenyezi mungu. Akieleza uzuri wa kurani tukufu alisema kwamba jueni ya kwamba kurani tukufu ni kalamu yenye yakini na ni kalamu ya allah ambamo mtu hana uwezo wa kuingiza hata nukta moja, na kurani tukufu pamoja na maneno yake na maana zake ni kalamu ya mwenyezi mungu tu, na zehebu lolote la kiislam halina njia isipokuwa kuiamini tu, kuikubali tu, na kila aya yake ina utaratibu wa hali ya juu. Na kurani tukufu ni wahyi matluv, yani ni wahyi inayosomwa mara kwa mara ambayo kila herufu yake imehesabiwa. Na kurani tukufu kutokana na muujiza wake imesalimika na hali ya kubadilika. Utaratibu wake pia ni muujiza katika dhati yake, mabadiliko hayawezi kufanywa, na atakayefanya basi ajue kwamba hali halisi ya kurani haiwezi kubaki na hata mada yenyewe pia haitaharibika. Kisha akieleza undani wa maneno ya kurani tukufu na sifa za maana zake alisema ya kwamba maarifa na haki za kurani tukufu zinafunguka sawa na haja ya zama. Kwa mfano zama ambamo tunaishi na maarifa na mambo ya haki tuliyohitaji zidi ya madhehebu ya kidajali, watu wale walikuwa hawana haja zake, ambao hawakupata zama za madhehebu haya ya kidajali. Hivyo mambo hayo hayakufunguliwa juu yao, na sisi tumefunguliwa. Yani mada inaendelea kupatikana sawa na muda na sawa na zama. Katika zama zile wao walikuwa hawana haja zake, na maelezo yaliyofanywa yalitokana na hali ya zama ile, na yanayofanywa leo yanatokana na hali ya zama hizi, na haya yote yanatokana na kurani tukufu. Tukifanya tafakuri juu ya maneno yake tunaona na tunapata maana mapya. Hivyo hiki ni kitabu kinachobaki hadi siku ya kiama, ambacho kitoe maana mbalimbali sawa na haja ya zama. Kisha akieleza uzuri wa kurani tukufu alisema ya kwamba maarifa za kindani za kurani tukufu ambazo zinathibitika kutoka hadisi sahihi na aya zilizo wazi hazipatikani bure tu, bali muujiza huo unaonyesha shani yake na dhihirisho lake wakati ambapo haja yake inapatikana. Yani mambo ya maarifa pia yanapatikana, na hadisi zilizo sahihi pia zinaweza kwa kutumia hadisi hizi istinbat zinaweza kufanywa, na aya zilizo wazi pia zinatoa uthibitisho wake. Kisha alisema kwamba kila kitu kinapatikana ndani ya kurani tukufu, lakini maadamu mtu asiwe na busara hawezi kupata chochote. Busara ni sharti. Mwenye kusoma kurani tukufu anapotoka kutoka mwaka moja na kuingia katika mwaka wa pili, anaona kwamba wakati wa mwaka uliopita alikuwa kama mwanafunzi, kwani hiyo ni kalamu ya allah na humo anapata maendeleo.
maendeleo sio maana kwamba tumesoma mara moja na tumejifunza kila kitu, bali baada ya kutafakari kwa mwaka moja, mtu anapoingia katika mwaka mpya na anatafakari tena, anafahamu kwamba yale niliyosoma si kitu, yalikuwa mambo ya watoto na mambo ya awali, na hapo nimejifunza mambo mapya, na hivyo kila mwaka anapata maendeleo. Alisema kwamba watu waliosema kwamba Kurani tukufu ni zulwujuu, mimi si wapendi. Wao hawakuenzi Kurani tukufu. Kurani tukufu inatakiwa kuitwa zulmaarif, yani imejaa na maarifa. Zipo maarifa na mambo mengi ya kimaarifa, na kutoka kila sehemu maarifa na mambo ya maarifa yanatoka, na nukta moja haivunji nukta nyingine, yani inakuwa si yenye kubatilisha. Lakini kurani tukufu haina munasaba na tabia zilizo na hasira na kinyongo na zilizo tabia mbaya, na kurani tukufu haifunguki juu yao, bali inafunguka juu ya wale wanaotafakari na watu watukufu wanaokuja katika uhifadhi wa Allah na wanafanya maombi ili wapate elimu. Maarifa zinafunguka juu yao. Kisha anasema ya kwamba Kurani tukufu imejaa na maarifa na mambo ya haki na ni yenye kupambana na bidhaa za zama hizi. Kifua cha ajizi huyo kimejaa na baraka na hekima zake. Katika zama hizi tunaye hat Masihi Mwasalam ambaye ametuzihirishia maarifa na haki za Kurani tukufu, na kwa kupitia vitabu vyake maelezo yake yanapatikana, na tukisoma kwa kuelewa, basi elimu yetu kuhusu hekima na maarifa na sifa za Kurani tukufu inazidi zaidi. Alisema kwamba hakuna shaka ndani yake ya kwamba tumepewa Kurani tukufu ili tuweze kujipatia maendeleo na ushindi wa kudumu na maendeleo ya kielimu, na mambo yake hayana mipaka ambayo baada ya kutakasa nafsi yanafunguka. Alisema kwamba kama Mungu alitufanya kupigana na kaumu fulani, tulipata ushindi juu yao kwa kupitia Kurani tukufu, na Kurani tukufu jinsi inavyomtuliza mtu wa kijijini pia inamtuliza mtu mwenye falsafa. sio maana kwamba imeshuka kwa ajili ya kundi moja tu na kundi jingine likose baraka zake. Bila shaka humo kwa ajili ya kila mtu na kila zama na kila mwenye tabia kuna tiba ndani yake, na watu ambao si makusul khalkat na nakisul fitrat, wao wanaamini juu ya azma ya Kurani tukufu. Yani watu ambao hawaelewi shabaha ya kuumbwa kwao au ni wana akili chini, na badala ya kupata maendeleo wanaingia kwenye maporomoko na hawana akili ya kiroho. Kurani tukufu haiwanufaishi watu wa namna hiyo, lakini kama wao hawaingii kwenye kundi hilo, basi kuamini juu ya azma ni kitu cha lazima kwa ajili yao, na wao wanaamini na wananufaika na nuru zake. Alisema kwamba nimeambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia ya kwamba katika miongozo yote mwongozo wa Kurani tukufu ndio una daraja ya hali ya juu na umetakasika na mambo ya kibinadamu. Kisha alisema kwamba dini yangu ndiyo hii, ya kwamba elimu ya kidunia jinsi zitakavyopata maendeleo, azma ya tukufu itastawi katika dunia. Hivyo wanaofanya tahkik katika mambo ya kidunia wanapaswa kunufaika na Kurani tukufu, na kwa fadhili ya Allah wapo wengi ambao wanapata msaada kutoka kwake, na wanapaswa kuthibitisha ubora wa Kurani tukufu. Na Dr. Salam pia aliendelea kufanya kazi juu ya kanuni hiyo hiyo. Kisha alisema ya kwamba Kurani tukufu hakuna shaka ndani yake kwamba ina maarifa isiyo na mipaka na inaeleza mambo yote kuhusu haja za zama. Anasema kwamba maarifa na haki na hikima na balagha zote zinazopatikana katika Kurani tukufu kwa daraja ya juu, cheo hicho hakipatikani kuhusu kitabu chochote kingine. Alisema Kurani tukufu imetajwa na Allah kwa jina la khair. Alisema kwamba wa mayut alhikmata fakad utiya khairan kasira. Hivyo Kurani tukufu ni hazina za elimu na maarifa, na Mwenyezi Mungu ametaja maarifa za Kurani tukufu na elimu zake kwa jina la mali, na baraka za dunia pia zinatokana nayo. Kisha akitoa onyo alisema kwamba kumbukeni ya kwamba mtu asiyeepukana na zambi ye atakufa na lazima atakufa. Mwenyezi Mungu alituma manabii na mitume wake
na pia alishusha kitabu chake cha mwisho kurani tukufu ili dunia isiangamie na sumu bali kutokana na athari zake iweze kusalimika. Hivyo kila ahmadia ana kazi hii kwamba pamoja na kujirekebisha hali yake ya nafsi sawa na mafundisho ya kurani tukufu, pia aiambie dunia na awasalimishe kutoka maangamizo ya kidunia na kiroho. Kisha anasema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni khataman nabiyin na qurani tukufu ni khatamul kutub. Sasa hakuna kalema yoyote nyingine au sala inayoweza kutokea yale aliyosema mtume saa salam au alituonyesha kwa matendo yake, na kila kitu kinachopatikana ndani ya kurani tukufu tukiyaacha hatuwezi kupata vukuvu. Atakayeacha ataingia katika jahannamu. Hii ndiyo dini yangu na itikadi yangu. Mtu ambaye awe na itikadi hii, sasa kivipi yeye anaweza kuvunja heshima ya kurani tukufu na mtume sallallahu alaihi wasallam? Lau kama jambo hilo watu wa kawaida, waislamu wa kawaida pia waweze kulielewa, na wakitoka nje kutoka shari ya maulamaa wenye shari waweze kumtambua imamu wa zama. Kisha alisema ya kwamba njia iliyo rahisi ya kutambua usuli za haki na itikadi ambazo elimu yake inasababisha kwetu kupata wokovu ni kurani tukufu tu. Alisema mwenyezi mungu amesema, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kwa yakini sisi tumeshusha kurani tukufu na sisi ndio tutakao ilinda. yaani katika maana zake makosa yatakapofanywa, basi kwa ajili ya kuyarekebisha maamuru wetu watakuja. Na sawa na ahadi hiyo, mwenyezi mungu katika zama hizi alimtuma imamu wa zama hatmiza ghulam ahmad kadiani alaihissalatu wassalam. kisha anasema ya kwamba mutafakari juu ya kauli hii ya mwenyezi mungu na angalieni kwamba zama ina hali gani. Watu wa dini zingine wakiwakamateni wanawaondoeni kutoka dini zenu na wanatumia mipango ya kidajali. Lakini nini yule aliyekuja kama masihi na mahdi, nini mkimwita kwa jina la dajjal, mnajaribu kuipeleka dunia ya waislamu kwenda mbali naye. Alisema kwamba msifikiri kuhusu mimi, msizani kwamba mimi nimekuja na nimefanya madai haya. Muangalie zama zenyewe na muangalie mwanzo wa karne na mashambulizi ya ndani na matendo ya ndani, na mutafakari kwamba je, kuna haja ya dajjal katika zama hizi au kuna haja ya mahdi na masihi. Alisema ubaguzi ni balaa kubwa na wenye ubaguzi hawakumwamini mtume yote. mwenyezi mungu hawajali waislamu akili mpaka waelewe. Akieleza sifa za kurani tukufu alisema kwamba ndani ya kurani tukufu mambo mawili yamezingatiwa tangu mwanzo hadi mwisho: moja, sababu za kiakili, na pili, ushahidi wa ufunuo. Na mambo hayo yanapatikana ndani ya kurani tukufu misili ya mito ambayo yanaendana kwa pamoja na yanaleta athari juu ya mengine. Yani vitu hivi vinaenda kwa pamoja na pia vinatiana athari. Alisema shabaha ya kurani tukufu ilikuwa hii kwamba iwafanye watu kuwa wanadamu, na kutoka wanadamu iwafanye kuwa watu wenye hulka, na kutoka watu wenye hulka iwafanye kuwa watu wenye kumtambua mungu. Na tunaona kwa Waarabu shabaha hiyo ilipata kutimia na ikatimia kwa ukamilifu wake wote. Myahudi moja aliniambia kwamba mimi si muislamu, lakini ni habari ya miaka michache iliyopita, lakini namwamini mtume saa salam kuwa mtume, kwani katika zama zile jinsi ilivyokuwa hali ya mabedui wa Arabu na jinsi walivyobadilishwa, hiyo ndio inaweza kuwa kazi ya mtume tu. Mtu wa kawaida hawezi kufanya, na anaweza kufanya mtu ambaye awe na msaada wa mwenyezi mungu. Anasema kwamba kwa kuona kwa tukufu tunashikwa na mshangao kwamba ummi huyu hakutuambia kuhusu kitabu na hikma tu, bali ametuambia kuhusu njia za kutakasa nafsi, mpaka ayyadahum biruhum minhu, yani yeye anawasaidia kwa mkono wake. Alifikisha hadi hapa
angalieni kwa jicho la makini ya kwamba kurani tukufu inamsaidia kila mwenye kutafuta maarifa na inamaliza kiu ya kila mwenye kutafuta ukweli. Anasema kwamba ijapokuwa kila ufunuo ulikuwa kwa ajili ya kuwawezesha watu kuwa na yakini, lakini yakini ambayo kurani tukufu imeweka msingi wake imemaliza kila kitu ili wanajumuiya waweze kufuata mafundisho ya kurani tukufu. Alisema na aliweka katika masharti ya baiati. Hivyo sharti namba 6 ya baiati inasema ya kwamba yeye ataepukana na kufuata bidaa na utawala wa kurani tukufu ataukubali, na qala llah na qala rasul ataufanya kuwa mfumo wa maisha yake. Lakini maulamaa ambao ni vipofu wa kiakili, mbele yao sisi ni wenye kubadilisha kurani tukufu. Hat masihe maud anasema ya kwamba sisi haturuhusiwi kufanya mabadiliko ya aina yoyote katika aya fulani ya kurani tukufu. Hatuwezi kuibadilisha, hatuwezi kuleta mabadiliko yoyote, hatuwezi kwenda mbele wala kupunguza. yaani haturuhusiwi kutengeneza sentensi za aina yoyote isipokuwa katika sura hii ambapo mtume saa salam mwenyewe awe amefanya hivyo. Kama isibitike kwamba nabii saa salam amefanya hivi, kisha mutuambie kwamba kama awe amefanya hivyo na isibitike kwamba mtume saa salam mwenyewe amefanya mabadiliko fulani, na isiposibitika basi hatuwezi kubadilisha utaratibu wa kurani tukufu na wala hatuwezi kuchanganya sentensi kutoka kwetu. Na tukifanya hivyo basi mbele ya allah tutakuwa wakosefu na tutaulizwa na mwenyezi mungu. Alisema kama hiyo haiwezi kutokea, basi kwa nini mnatuita kwa jina la wakosefu? Na tukifanya hivyo basi mbele ya allah sisi ni wakosefu. Basi hatmasihi mola satu wassalam pale alipokataa kuhusu swala hilo la kuleta mabadiliko ndani ya kurani tukufu, na ametangaza wazi kwamba kama tukifanya hivyo basi tutakuwa wakosefu mbele ya allah na tutaulizwa na allah. Lakini wenye kuleta shutuma juu yetu, watu hawa wanamfanya mkubwa kuliko, wanawafanya wakubwa kuliko mwenyezi mungu, kwamba mungu asiseme kwamba sisi ni wakosefu, lakini watu hawa wamesema kwamba sisi ni wakosefu, na ndiyo maana wanaleta shutuma juu yetu. Watu hawa ambao wanapiga kelele siku hizi, mwenyezi mungu awasalimishe wahamadia wote kutoka shari yao, na shari zao mungu azifanye ziwarudie, na mwenyezi mungu atujalie kuelewa kurani tukufu na kuifuata. Kuhusu wahamadi wa pakistan na kuhusu hali halisi ya nchi, mufanye dua kwa ajili ya pakistan. Wahamadi wa burkina faso na hali ya nchi mufanye maombi. Kwa ajili ya wahamadi wa bangladesh pia mufanye maombi, mwenyezi mungu awasalimishe. Huko leo pia mashekh labda walikuwa na mpango fulani wa kuleta ufisadi katika kila nchi ya dunia. Popote pale ambapo wahamadia wanaishi muwaombe. Ramzan inaanza kama nilivyosema katika mwezi huu, pamoja na kusoma Qur'ani tukufu na kuelewa, mujikite zaidi na pia mufanye maombi mengi. Mwenyezi mungu atujalie sote na atuwezeshe kunufaika na fadhila za दुआओं की तरफ भी खास तवज्जो दें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक भी अता फरमाए और रमज़ान के फैज़ से फैज़याब होने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر